ni vijana. Mm. Tufanye kazi. Yaani usichukie kufanya Kazi. kazi. Nilikuwa kanisani, Mm. kuna siku moja padri alizungumza vizuri sana, alizungumzia vilema mamboleo. Unataka Mm. uwe na pesa bila kufanya kazi. Yaani unataka pesa, maana unataka shortcut, kufanya Mm. kazi utaki. Kwanza ni dhambi, lakini cha pili ni kosa. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu, fursa zipo nyingi. Tusitegemee tu kula nyumbani kwa mama au kwa baba. Chakalika, fursa zipo nyingi sana. Hiyo 200 yako ambayo unaiona na unaweza kukufanya wewe kesho kwa tajiri mkubwa sana. Kwa hiyo ninachowashauri ndugu zangu, tufanye kazi. Sio msanii, sio mjasiriamali, sio nani, sio nani. Fanya kazi. Mm.